Mwanzo wa ndoa yetu ilikuwa ya furaha na amani. Siku ziliposogea ikawa kuna furaha na amani. Mke wangu alibadilika na kunidharau, nikimuuliza anajibu amepanda dau. Nikamuomba radhi kama nimemkosea, akajibu hakuna nilichomkosea. Nilimpenda mke wangu ila alinigeuka, nikajiona niko peke yangu, kumbe nikitoka nachepuka. Maisha ya ndoa yalinitesa hadi nikapauka, sasa sitaki tena kuona. Vipi habari? Habari za nyumbani? Nashukuru. Vipi mama? Safi. Kazi vipi? Nashukuru. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Na mimi mwenyewe kidogo siku 3 zilikuwa shambani ndugu yangu, korosho zishaanza kuchanganya. Ila leo niko na bora nipumzike nitengezee kisima hiki ndugu yangu. Masika si unajua yanakaribia haya. Yaani nipe mpya. Nina jambo leo nimekuja nalo. Jambo gani tena ndugu yangu? Mipango hela nini, maana mwenzako nimefulia? Mna kawaida. Sio mambo ya hela, sio hela mna. Nipe habari. Bwana mimi. Kuja kuleta taarifa kwamba nataka nioe. Nataka kuoa. Unataka kuoa? Nataka nioe. Alhamdulillah rabbil alamin. Kila sifa njema na staki Mwenyezi Mungu muumba viumbe vyote. Ndugu yangu nataka kuoa. Nataka nioe. Yaani ndoa ni kinga dhina ndugu yangu, na ndio maana Mwenyezi Mungu ataombea tusikurubie zile tusisogele. Ni uchafu mkubwa. Yaani hilo ni jambo la kimsingi sana ndugu yangu. Hongera sana. Bwana. Hongera ndugu yangu. Ila pata kidogo tatizo. Nini tatizo? Ili jambo la kuoa. Nilipomwelekeza mzee jambo hili. Kata. Anasema huyo binti hafai, huyo binti mcharuko, binti hajatulia, basi matatizo kibao kwa rafiki yangu. Wewe huyo mzee achana naye. Hivi hawa wazee wajua kama ndoa ni ibada? Sasa. Inawezekana vipi wewe unataka kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu afu kitoke kiumbe kilichoombwa na Mwenyezi Mungu kikusitisha kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu? Inakuja kweli akili? Mwenyezi Mungu mwenyewe katuahidi kwamba tuoe wanawake tuliowapenda na wanawake olewe wanaume waliowapenda. Na akasema kwamba ndoa na akasema kwamba jambo la heri linapopatikana tufanye haraka sana iwezekane kulitekeleza. Wewe ndugu yangu oa, na mimi ninakuahidi kama utakuwa umepungukiwa na mahali, mimi mwenyewe nitakuongezea mahali. Na wala usipate shida kumtafuta mshenga, mimi mwenyewe nitakuwa mshenga. Na ndo mwandazi mkuu siku ya siku sani za plaza natoka ndani, mimi ndo nasimama weka pale, weka hapo. Ndugu yangu plaza. Ndugu yangu nakutakia kila heri. Alafu kuna lingine nikukumbusha. Huyo mwanamke ukishamuoa basi muongoze katika dini, mswali kutoka mara 5. Ndoa yenu mwenye shetani hata ingia humo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ataleta baraka na neema na nusura katika ndoa yenu. Itakuwa ya kudumu daima ndugu yangu. Wewe ndugu yangu naomba utengeleze hilo. Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana. Na mimi ndio maana nakutegemea sana, kwa sababu nikiwa na jambo sihangaiki kwa nani nikapata ushauri mzuri na kuja kwako. Sawa. Wewe unanipa mwongozo mzuri. Nashukuru kwa hilo. Asante. Ila sasa mimi sichelewi. Ndio. Nikija kutoa mzigo bwana, wewe nifanye safari. Mimi nashukuru. Asante. Mimi nashukuru sana. Shemeji yako bwana akienda kisimani huko kuchota maji. Anafanya maandalizi ya kisima ili nini mwakani asipate shida maana masika na karibia. Sawa. Asante. Karibu sana ndugu yangu. Sasa najipoza na chai nipunguze maumivu. Ndoa yangu ilinitesa, ndoa yangu imeninyosha, ndoa yangu ilinitesa, ndoa yangu imeninyosha. Nilijua nimepata mke mwema, kumbe nimepatikana. Niliambiwa na rafiki yangu, nikamwona mbaya kwangu. Nilimpenda toka moyoni na kumwacha nilishindwa. Jambo nataka kukuambia. Naam. Jana usiku nilikuamsha hapa nikaona umeanza kusinzia, nikamwambia ngoja nikuache. Mwanao Shakila kapata mchumba. Shakila huyu mwanangu kapata mchumba. Kwa hiyo sasa hapa ndani ya siku 2 hizi tunapata mgeni. Baba mkwe wako. Jambo hili lakini
Kuna kitu ambacho nataka nikuulize. Shakila unajua ni mwanao na unamfahamu vizuri sana. Umekaa naye vizuri ukamuoji akakupa hakika kabisa kwamba huyo mwanamume anampenda kweli? Mwenyewe amenihakikishia na nimekaa naye nimeongea naye vizuri. Akanihakikishia kama anampenda na yuko tayari kufunga naye ndoa. Kwa sababu wenyewe wanawake siku zote tunapendaga kila kitu kiende haraka haraka. Mwanaume huja msoma, huja mjua, mwishowe siku ya siku hapo mtakuja kutuletea vitu hapa vioja hapa mtaani hapa kijijini hapo wanajua mzee. Yaani sijui labda nidanganye mimi, lakini nilipomhoji nimeongea naye, yani sababu nilikaa naye nikaongea naye nikamwelekeza iko hivi iko hivi iko hivi, umeona, akaniambia kama mimi mwenyewe nimekubali na nimeshakubaliana tufunge ndoa. Katika kitu ambacho mimi nakikwepa ni aibu. Mzee Hassan hapa hakuna asiyemjua. Basi ndio hivyo. Na amenihakikishia kama yule mwanaume anampenda na wanapendana na anataka, yani amekubali kabisa kufunga naye. Basi tumuombe heri manetu. Masela vipi? Kama kawaida. Kazi inaenda? Haina noma, haina noma. Oya Masela. Na jambo jamani. Una jambo tena? Naona kuna jambo la hela tu mwanangu. Mwenzio nimekusudia utaka kuoa. Unataka kuoa? Wewe tena. Ila mimi naamini wewe uchagui vibovu. Na ndio kwa kwanza unanielewa mimi mwanangu kuchagua jinsi unavyochagua. Yaani sikurupuki tu. Nataka wale mawaiti. Wewe nakukubali sana MP. Kwanza pamoja na wewe pamoja mzee. Kwanza uchukue vibovu. Maana yake unajua mimi wewe nakukubali. Huyu jamaa achukua vibovu. Wewe naye. Baba. Wapi? Unajua demu gani? Huo ndio mpango bwana. Kuanzia Sani pale. Kuna kabinti kuanzia Sani pale kuna kabinti Shakila. Hivi umepotea na maneno ya kuongea? Umetafuta ukaenda kuoa gola lile pale. Gola. Yule sio mwanamke wa kuoa wewe. Kwani yule amekuwa mwanaume? Sio mwanamke wa kuoa wewe yule. Kaka akili zako zitulie. Kaka akili zako zitulie humu. Na natia mambo ya ajabu ajabu umenichafulia siku. Na uhakika unachokiongea kweli? Na wewe ndo akili una. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nakubali ndogo wangu. Mimi wewe bro wangu bwana. Mimi nazaliwa wewe unaniona. Ushaona bwana, fanya mambo yangu yote unayaona bwana. Jambo la kwanza kabla yote mimi nakupa hongera blaza kwa sababu unaoa blaza. Hiyo ni moja neema kwa Mwenyezi Mungu. Unajua tatizo likoje? Huyu mimi yule demu kashaniambia kwamba yeye aliwahi kumtongoza akamkata. Kumbe mwanangu ndio wewe. Mimi nishajua blaza. Wacha nayo blaza. Mimi kama kunidharau, nikimuuliza najibu amepanda dau, nikamuomba radhi kama nimemkosea, akajibu hakuna nilichomkosea. Nilimpenda mke wangu ila alinigeuka, nikajiona niko peke yangu, kumbe nikitoka nachepuka. Maisha ya ndoa yalinitesa hadi nikapauka. Sasa sitaki tena kuoa, naogopa kuteseka. Nilijua nenda kufurahi, kumbe nakimbilia maumivu. Sasa najipoza na chai nipunguze maumivu. Ndoa yangu. Nashukuru kweli shoga yangu. Maana ametoka mbali. Na joto. Hatari. Karibu shoga yangu, nyumbani ndo hapa. Nashukuru pazuri. Niambie. Nipo. Mzima wewe? Mzima wa afya. Shoga yangu niambie ilikuwaje wewe mpaka ukoolewa? Sindamenioa mume wangu. Ilikuwaje? Umeanza wewe au alianza yeye? Unajua alianza yeye. Hapa mimi rafiki yangu wala siamini. Kweli alianza yeye? Ndiyo. Kabisa. Kabisa. Hongera. Asante.
Sasa shoga yangu, si tunahangaika. Unajua tunahangaika shoga yangu. Nimejaribu kutoa pesa zangu kumpa bwana yule ambaye naishi naye yule. Ndio. Hakuna ndoa. Nimeenda hadi mwa waganga shoga yangu kutafuta kuolewa. Unakujua kutafuta kuolewa inashindikana. Si unanielewa? Nakuelewa sana shoga yangu. Sasa shoga yangu, uje bahati umepata hii shoga yangu. Uje umepata bahati. Sio kama hatutaki. Tunataka. Sio kama Mungu hajatuona, ametuona. Uje ametuona. Ila shoga sisi hatuna riziki unalo wewe. Shoga ndoa sichezei. Shoga yangu hata usijali. Ili riziki Mungu amekupa wewe. Ndoa hii. Ndoa hii. Hata usijali shoga yangu. Mimi mbona nitakaa? Najua hasa shoga yangu. Kaa kwenye ndoa hii. Hii ndoa hii shoga. Nampenda mume wangu na yeye anavyonipenda. Sidhani kama nitakosea kukifanya hicho kitu. Rafiki yangu wewe mkubwa. Tujaanza kucheza leo wala jana. Ndoa hii. Ndoa hii shoga yangu. Usijali shoga yangu. Narudia tena. Ndoa hii. Sio mpungufu wa akili mimi. Mbona nitakaa shoga yangu unakuwa na wasiwasi? Tatizo usiyafanye kama uliokuwa unayafanya shoga. Saizi ache. Muangalie mume wako. Ndoa hii. Usijali shoga yangu. Tunalia mtaani huko. Ndoa hii. Tunaonga pesa huko. Ndoa hii. Sina mengi ya kuongea shoga yangu. Zaidi tu ya kukupa hongera. Nashukuru shoga yangu, asante maana yani marafiki kama wewe wa kutoa ushauri mzuri nikupotea. Kwa shoga yangu sijali, wala nashukuru sana kwa kunipa ushauri mzuri. Mnaishije? Hapa tunaishi vizuri, amani tu. Kweli? Kweli kabisa. Nashukuru. Yaani sina mengi ya kuongea shoga yangu zaidi ya kukusisitizia ukae kwenye ndoa. Hata usijali shoga yangu, mimi nitakaa. Haya sasa mimi ngoja nitoke. Maana kuna sehemu inabidi niende. Haya shoga yangu, karibu tena. Sasa ngoja mimi nikuache. Wewe nikusindikize. Umeolewa mama? Sitaki kesi. Mimi hoi. Kwa heri. Haya. Rafiki kama vigumu sana kuwapata. Shida inategemea maneno yake. Siamini kama nimekupata wewe, siwezi kukutenda my love wewe. Naziona mpya kwenye dunia, kukupata tu kiukweli najivunia. Nakupenda mke wangu, siwezi kukuacha. Popote utapoenda nitakufuata. Ulikuwa wapi kipindi natateseka? Unanipa mautundu kwa bari na kwenye mkeka. I love you honey. I love you sweet. Nakupenda wewe tu, sitokuacha katu. Unanitosha wewe tu, sitokutenda katu. I love you honey. I love you sweet. Nakupenda wewe tu, sitokuacha katu. Unanitosha wewe tu, sitokutenda katu.
ilikuwa ya furaha na amani. Siku ziliposogea ikawa kuna furaha na amani. Mke wangu alibadilika na kunidharau, nikimuuliza anajibu amepanda dau. Nikamuomba radhi kama nimemkosea, akajibu hakuna nilichomkosea. Nilimpenda mke wangu ila alinigeuka, nikajiona niko peke yangu, kumbe nikitoka nachepuka. Maisha ya ndoa yalinitesa hadi nikapauka, sasa sita